Toka mwaka 2015 mpaka 2021 nimekuwa nikitumia Adobe Photoshop CC 2015 na baadaye nikaja nikamia kwenye CC 2018, nikimaanisha kwamba matoleo mengine ya Adobe Photoshop hayakunivutia kabisa, nikimaanisha CC 2017, CC 2019 na CC 2020. Lakini leo nataka nishare na wewe ni vitu gani ambavyo vimenivutia sana katika Adobe Photoshop CC 2021 na hivyo kunifanya niachane na matoleo yote ya nyuma, nihamie katika Adobe Photoshop CC 2021. Na matumizi haya ya Adobe Photoshop CC 2021 nimeanza kuyatumia toka mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo bado naendelea kuitumia taratibu nikiendelea kuexplore vitu vipi ambavyo vimenivutia sana katika Adobe Photoshop CC 2021, na hivyo nimeona ni vyema zaidi nikashare na wewe vitu gani vimeongezeka na kama designer unatakiwa uvifahamu. So kwa nami mwanzo mpaka mwisho tutorial hii ili uweze kujifunza ni vitu gani hasa vilivyonivutia kutumia Adobe Photoshop CC 2021. Kwanza kabisa, matoleo mengine yaliyotoka hayakunivutia katika swala zima la performance, kwa sababu kuna vitu ndio vimeongezeka, vimepunguzwa, lakini performance ya Adobe Photoshop kuanzia CC 2017, 18, 19 na 20 zilikuwa ni matoleo ambayo yana complication sana. Yani yamekuwa yakichagua kompyuta, yakichagua specifications za window, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa inanikera, nikasema anyway mimi nitaendelea kubaki kutumia Adobe Photoshop CC 2015 mpaka pale nitakapoona vitu ambavyo navipenda vitakuja katika Photoshop moja wapo. Kwa hiyo kwenye swala zima la performance nimekuja kuona kabisa kwamba Adobe Photoshop CC 2021 imekuwa na performance ya speed na imekuwa ikitumia vizuri masuala mazima la memory, na maanisha kwenye RAM pamoja na storage, kwa sababu Adobe wame-optimize vya kutosha kiasi kwamba nimeona iko faster unapoifungua na unapoitumia. Ni kwenye swala zima la performance, lakini pia kuna vitu ambavyo wameviongeza ambavyo kwangu mimi nimeona vimenifanya kazi vizuri. Kwa mfano, ukiangalia kwenye matoleo yaliyopita, kwa mfano ukienda ukaweka picha kama hii, ukai-scale kama hivi, unaona automatically picha inakuwa ina scale urefu na upana, ina scale kufuata proportional ya hii object, tofauti na mwanzo ilikuwa inakuja hivi. Kwa mfano ukasema unataka kuiscale picha yako, ilikuwa ina scale hivi, kwa maana mpaka ushikilie shift ndipo ina detect. Kwa hiyo Adobe Photoshop wameona kwamba hili ni kitu ambacho tunabidi tukiweke kiwe default, yani kiwe main unapo scale picha. Kwa hiyo maana yake sasa hivi utakapo import picha yako kwenye Adobe Photoshop, utakapo scale inakuja hivi automatically. Kwa hiyo kwa wale ambao ni beginners itawasaidia sana kuhakikisha picha zao wanavyoziplace, wanavyoziweka, basi wanavyoziscale zinakuwa na mlinganyo sahihi katika swala zima la marefu na mapana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nimekiona ni improvement ya kutosha, na wame-optimize vizuri sana kuhakikisha graphics designer tunafanya kazi vizuri zaidi. Lakini kingine ambacho nimekipenda kwenye Adobe Photoshop CC 2021 ni swala zima la history. Na maanisha unapotaka ku-undo, kuna vitu wamevi-improve. Kwa mfano, unaweza ukaona kwamba sasa hivi kuna undo na redo. Tofauti na matoleo ya mwanzoni kulikuwa na undo, alafu kulikuwa kuna redo, alafu pia kulikuwa na step backward. Kwa hiyo ulikuwa una uwezo wa kuundo mara moja, baada hapo unatakiwa tena ufanyaje? Unatakiwa uende step backward au step forward, kitu ambacho mimi kilikuwa kinanikera sana, kwa sababu nishazoea kwenye Adobe After Effects au Premiere Pro software yote ya design, ukibonyeza undo una undo, na ukibonyeza redo ina redo, manake control Z una undo, umeona, au una redo. Lakini kwenye Photoshop kuanzia CC 2019, CC 2018, 17, 15 na matoleo yote ya nyuma, ulikuwa huwezi ku-undo na ku-redo faster. Manake uta-undo na una step backward na step forward, kitu ambacho kilikuwa kula sana muda, umeona, mpaka uende hapa umemorize ma control, ma shift, manini. Kwa
Photoshop wameoptimize sasa hivi kuna redo na undo, hakuna mambo ya step forward na mambo ya step backward. Kwa hiyo hicho ni kitu pia ambacho mimi binafsi nimekipenda, umeona. Lakini pia option nyingine ambayo nimeipenda kwenye Adobe Photoshop CC 2021 ni kwenye swala zima la branding option. Kwenye branding mode wamefanyaje? Ni kwamba sasa hivi kwa mfano ukiweka layer yako kama hivi na ukaibadilisha, let's say ukaweka rangi ya nyekundu, unaweza kuona umeoptimize kwamba sasa hivi wamekuwekea direct stroke na fill. Kwa hiyo hauna haja kuspendi muda mwingi kuhangaika nitawekaje stroke, nitawekaje fill, wameiweka automatically. Kwa kama huitaki utaweka X, manake hautaki hivyo. Lakini sasa turudi kwenye branding option, ambayo kwenye branding mode ambayo mimi nimeona wameoptimize, imekuwa ni na save sana muda. Ni kwamba sasa hivi utakavyokuwa una scroll, yani una move hii kasa kuchagua branding mode, inakuonyesha pale pale direct kwamba ukiweka kwenye option hii itaonekana layer yako itaonekana hivi. Kwa hiyo ni tofauti na zamani. Zamani ulikuwa ukienda kwenye multiply hakuna chochote utakachokiona mpaka uconfirm, lakini sasa hivi haina haja ya kuconfirm, manake automatically wewe unachotakiwa kukifanya ni kuchukua mouse yako na kupitisha katika kila branding mode unayoitaka. Kwa hiyo kwa mfano unataka kwenye sehemu labda ya soft light, ukiweka hivi tayari unakuwa unaona pale pale. Kwa hiyo ni optimize nzuri sana ambayo mimi binafsi nimeipenda kwenye Adobe Photoshop CC 2021. Ndio maana nikasema sasa hivi nitafanyaje, nitamove. Kingine ambacho mimi binafsi nimekipenda pia ni swala zima tu la user interface ilivyo. Ni kwamba labda katikati ya project yako unafanya, pia kuna project unataka uifungue, umeona, lakini hukumbuki ni jina gani umeisave kwenye Photoshop. Hasa CC 2021 nimependa kwa maana unaweza ukaenda kwenye button hapa ya home, ukabonyeza na ukaja ukaziona project zote, ambazo hizi project zinakuwa ni mwisho 20. Lakini ukienda kwenye sehemu ya edit preference, unaweza ukaedit ukasema kwamba nataka project ziwe 10, 30 au 50 kadri unavyotaka wewe. Lakini mimi nimeona ukiweka project mwisho 20 hapa ziwe zinajipreview, zinakuwa inatosha pia kuhakikisha kwamba Photoshop unapoifungua ina load faster, kwa sababu utakavoweka project nyingi hapa ziwe zina preview, basi itachukua muda mrefu Photoshop unapoifungua kwa mara ya kwanza kuweza kuload hizo project. Kwa mfano umeona project yako hapo unataka kuifungue, lakini maybe unasema bwana basi ngoja niachane nayo, haina haja kuhangaika kusema naenda wapi. Unatakiwa tu ubonyeze kwenye button hapa, una back tena kwenye project yako. Kwa hiyo ni improvement ya kutosha kukufanya mtu uweze kufanya kazi vizuri na fast katika Adobe Photoshop CC 2021. So kuna features nyingi sana, sita cover zote kwa sababu nitatumia muda mrefu sana kuelezea kila kipengele. Lakini kadri tutakavyozidi kufuatilia katika channel yangu nitafundisha vitu vingi zaidi. Lakini nataka nikuonyeshe kitu ambacho kimenivutia kuliko vyote zaidi kwenye Adobe Photoshop CC 2021 ni kwenye swala zima la filter. Kwenye swala zima la filter, Adobe Photoshop CC 2021 ameongeza filter mpya ambao ni neural filter na pamoja na Gaussian pamoja na camera raw filter imefanywa improvement. Nitakuonyesha hizo kwa ufupi tu, lakini kwa video zijazo nitakuonyesha zinafanyaje kazi. So nitaselect picha yangu, kisha ukienda kwenye sehemu mfano ya neural filter, utaona kuna panel hapa ina pop up ambayo ime contain, yani ina filter nyingine mpya. Kwa hiyo kwa mfano umempiga mtu picha, unataka labda kufanya kama retouch ambayo ni simple ya kuondoa blemish, kuondoa chunusi, kuondoa nini. Kwa unaweza kuna filter ambayo ina smooth skin, umeona, ambao mimi bado sija download filter kwa sababu hizi ni filter ambazo unazidownload kama preset kutoka kwenye saver za Adobe Photoshop wao wenyewe. Lakini pia kuna JPEG artifact removal. Unapopiga picha sometimes unapopiga picha kwenye kamera zetu hizi, unaweza ukawa umeweka ISO kubwa, unaweza ukawa umeweka tunaita shutter speed kubwa, na sometimes lens imekuwa ni chafu au ina matatizo, kwa inatengeneza vitu vichafu kama hivyo, tunaita artifacts na noise
Kwa hiyo unaweza ukasema Photoshop nataka mniondolee hivi. Kwa hiyo ni filter ambazo zinakusaidia wewe kama wewe ambaye ni photographer. Lakini kingine pia unaweza ukaona pia kuna option, kuna filter nyingine ya style transfer. Maana yake picha yako unaweza ukaitransfer katika mode tofauti, iwe katika cartoon style, iwe katika sketch style, iwe katika retro, yani style fulani visa drawings unaweza ukatumia Adobe Photoshop. Tofauti na zamani tulikuwa tunabidi tu sketch manually, hasa wale ambao wanapenda kubadilisha picha zao kwa kwenye muonekano wa cartoon. Filter kama hizi zitawasaidia kusave muda vya kutosha, kwa sababu zamani kila kitu libidi ufanye manual. Kwa hapo kuna hizo. Lakini pia kuna filter nyingine ambazo zipo kwenye testing, ndio maana zinaitwa beta. Umeona, beta test maana yake zinafanywa majaribio, lakini tunaweza tukazitumia. Kuna smart portrait, ambayo smart portrait ina vitu vingi. Mtu anaweza kaa amenuna ukambadilisha kama onekana amesmile pasipo kutengeneza distortion kwa picha yako. Lakini pia unaweza ukaifanya picha yako mtu akaonekana mzee, au kama ni mzee akaonekana kijana, au kama ni kijana akaonekana ni mtoto. Kwa hiyo zote ni filter ambazo zipo, unaweza download ukazifanya, kwa sababu hii video na highlights tu zile features. Sitaingia ndani kuonyesha kila filter inafanyaje kazi, kwa sababu video itakuwa ndefu, lakini hope tuko kwa pamoja, basi tutaendelea kuendelea kufanya kazi, kujifunza kwa pamoja. Lakini pia kingine kuna hii makeup transfer. Manake unaweza ukawa umeipiga picha, photographer umepiga picha, ule mtu haujamfanyia makeup, lakini kuna picha nyingine ya mtu umependa jinsi alivyofanyia makeup. Unaweza ukaichukua ile makeup style ukaitransfer kwenye picha ya mtu wako ambaye hana makeup kabisa. Unataka useme yes, I wish picha yangu hii huyo mtu angefanywa makeup kama hivi. Kwa hiyo ni filter ambazo designer kama designer unaweza ukatest ukajaribu hapo, lakini mpaka uzi download. Lakini pia umeona kuna filter kama hizi depth aware. Umeona kitu ambacho inaweza unaweza ukaselect background ya environment yako, ukabadilisha blur, ukaweka haze, ukaweka smoke, ukaweka nini, yani kila kitu. Kwa Photoshop kusema kweli wamefanya vitu ambavyo vita change game kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia option nyingine ambayo moja hapo ambayo nimeipenda pia sana ni hii ya colorize. Colorize maana yake ni nini? Maana yake unaweza ukawa na picha yako ambayo iko kwenye black and white. Hizo picha ambazo zipo kwenye black and white ukazibadilisha zikawa na color. Umeona? Hii nitaifundisha sana, kwa sababu kwa sasa hivi mimi mwenyewe nipo kwenye project najaribu kuchukua picha za viongozi wa zamani, kama marais wetu ambao walikuwa wanatawala katika enzi ambapo teknolojia ya kamera ilikuwa bado iko low. Kwa hiyo najaribu kuzichukua kuzitransfer kuwa katika mfumo wa rangi, afu nitashare. Kwa hiyo ni project ambayo sasa hivi bado naifanyia, lakini hope kama mnanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii mtaziona, nitaziposti sana nazifanyia. Changamoto yake tu ya hii colorize iko kwenye mfumo wa beta, na pia inatumia sana GPU. Kwa mfano unaweza ukaona hapo jinsi inavyoonekana, unaweza ukabadilisha kwa katika mfumo wa color hivyo. Lakini pia kuna option kama hii ya beta zoom, noise reduction, face clean up, zipo nyingi sana. Kwa hiyo hivyo ni jinsi vitu kwa ufupi. Baadhi nimezitest, lakini baadhi bado sijazitest. Lakini nimeona watu wakizitumia, kwa kusema kweli zinafanya vitu amazing. So hapo ni vitu ambavyo filter mpya ambazo zimekuwa added. So sasa kingine ambacho kimenivutia namba 2 ni camera raw filter. Wame-update, imekuwa nzuri sana. So hii tutaiangalia jinsi inavyofanya kazi live. Kwa hiyo nitafungua picha. So camera raw filter unaweza ukaona ina muonekano mpya tofauti na ile ya zamani, kuanzia matoleo ya nyuma. Hasa mimi nilikuwa natumia CC2015 mpaka mwaka huu nilikuwa natumia CC2015, CC2018. Ni za zamani sana. Cha kwanza unaweza ukaona jinsi ilivyo kwenye muonekano wake, kuanzia kwenye RGB histogram tofauti. Unaweza ukaona vitu sasa hivi vimepangwa kwa mtiririko mzuri kama tulivyozoea wengine ambao tunatumia pia Adobe Lightroom. Lakini unaweza ukaona kwenye basic sasa hivi iko, yani sije nitumie msamiati gani, yani iko accurate, yani iko sahihi sana. Kwa mfano sasa picha kama hii labda unataka uifanyie
vitu vile vitatu, inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu kila kitu unavyokiita kinaitika, hasa kwa picha ambazo zipo katika mfumo wa kamera raw filter. Kama hivyo unavyoweza kuona picha hapo ni before and after. Inavutia sana, umeona. Lakini pia kwenye hii camera raw filter, kitu ambacho kimeongezeka na nimekipenda ni kwenye swala zima la color grading. Kwa maana sasa hivi unaweza ukafanya color grading kwenye Adobe Photoshop direct bila kuhangaika tena kama zamani, ambapo ilibidi tuingize LUTs au ilitubidi pia tuchukue color profile tuzipaste huko. Sasa hivi tunaweza tukafanya color grading direct kwenye camera raw filter, kwa sababu tunakuwa na control nyingi sana. Kama unaweza ukaona tuna 3-way, tuna shadow, umeona, ambapo hii shadow unaweza ukaona tuna vitu vingi huko tunaweza tukavifanya. Tuna highlights na tuna global channels ambazo tunaweza tukabadilisha, umeona, vitu kama hivyo. So guys, ndio vitu ambavyo nataka ni share na wewe kuhusiana na vitu gani ambavyo vimenivutia kwenye swala zima la Adobe Photoshop CC 2021. Kama wewe ni graphics designer, unatumia material ya nyuma, kwa mimi mtazamo wangu na kushauri hamia kwenye Adobe Photoshop CC 2021. Hutajilaumu, iko fast, iko optimized, ina features mpya ambazo designer kama designer zitakusaidia kufanya kazi faster na kukufanya uwe mbunifu zaidi kuliko hapo ulipo. Usisahau kusubscribe na tukutane tena wakati mwingine.